Praise the Lord. Amen. Oh yes, we are happy and praising the Lord together with Capstone Ministers. Now, can you imagine a situation? Praise the Lord. You have a friend. You have been walking together through thick and thin. The friend delivers you when you are in trouble. Praise the Lord. The friend gives you food when you don't have food. Praise the Lord. The friend protects you when you are in trouble. And then all of a sudden, he tells you, I'm going back. That is the situation the disciples of Jesus was in the book of John, chapter 14, verse 3. Praise the Lord. Amen. They were worried Jesus was going back. And the song that we are about to hear now first appeared in Gospel Hymns number 3 in 1873. And since 1873, the song has continued to inspire people to live in anticipation of Jesus' soon return. Pengine ni saa ya kupambazuka mishale ya juu waipenyapo giza, kwamba atakuja Yesu mtukufu awapokee wake. Bwana, itakuwa lini tutakapoimba, anakuja Bwana Yesu, haleluya, amin, haleluya. Itatoweka kwa fahari akija awapokee wake. Bwana, itakuwa lini tutakapoimba, anakuja Bwana Yesu, haleluya, amin, haleluya. Majeshi yake yataimba hosana na watakatifu waliotukuzwa, watamsifu kwa kuwa amekuja awapokee wake. Bwana, itakuwa lini tutakapoimba, anakuja Bwana Yesu, haleluya, amin, haleluya, amin. Furaha tukiitwa pasipo kufa, pasipo kuona maradhi, machozi, kuchukuliwa winguni kwa fahari akija kwa watu wake. Bwana, itakuwa lini tutakapoimba, anakuja Bwana Yesu, haleluya, amin, haleluya, amin.